huyo msichana wake anakojoa kwa kitanda, ujaipitia hapo, unaona mlango wakifungua tu vikemwenaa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 a
I'm going to go to the house. Kama saizi unaona unanipatia topics lakini ukiongea ndio ukienda kusema ni mimi ndo nilisema ushene inakuwa ni mimi ama wewe ndo unataka kusema mimi ndo naongeanga stories za watu na kushuku wewe ndo unatukonganishanga na mama Kimani hata wewe niambia kitu kimoja kama mama Kimani nijue tuko kimoja kwa hii story ka kitu kimoja mama Kimani mgani huyu hapa juu sasa huyo mama Kimani akifua nguo zinakaukanga unasikia wewe ndio unatukomba hiyo si ubaya yake at least niambie kitu hata kama ni kumuita umbo nione hata kimoja kwa history ehe jera utaongea hapa kwa hii gengeng yangu ni moshane forever what do you want